Popote ulipo nchini Kenya, karibu kwa makala yetu moja kwa moja ya Msingi News. Karibu ni kupashe habari nyingine. Yule msichana ambaye kwa kweli aliweza moja kwa moja kumsomea Bill pamoja na Mandago ameweza kupata kazi. Hii ni baada tu ya Olekina kuweza kumwajiri kumfanyia kazi kwa mujibu wa ripoti ya leo. Msichana huyo amepata kazi katika ofisi hiyo na alikuwa anamfanyia kazi Olekina, huku moja kwa moja ikiwa ni kama furaha kubwa na matumaini kwa msichana huyo tena. Kwa mujibu wa ripoti ya TV 47, Narok Senator Ledama Olekina offers graduate who spoke up to Uasin Gishu, Governor Jonathan Bill and Senator Junction Mandago, Mercy Tarus, a job. Mercy Tarus, I would like you to work for me. Speak your heart. The future belongs to candid youth. Let's talk, says the senator. Kwa mujibu wa ripoti hii, moja kwa moja tunaona kwamba hii ni furaha kubwa, maana msichana huyu ameweza kupata kazi moja kwa moja. Hii ni baada ya yeye kuweza kumsomea Mandago na Bill hadharani, baada tu ya wale wawili kuweza kutumia pesa zao ambazo walikuwa waende wafanye kazi pale Canada. Msichana huyu anasema kwamba iliweza kumuma sana wakati hao governor hawawezi shughulikia mambo ambayo yamekuwa ikiweza kutatiza eneo hilo ambalo wanatoka.